tangge kuarende ya ke kuarende ne ya pasuk kayo sa ibiachi jamaa megongwa hapa tu umeumia, kuna place nyingine umeumia baba? Hapa hapa tu kwa kichwa hapa nyuma. Sasa ni nini hiyo ime? Na agota. Wah, sometimes ini kumgumu sana. This guy has been injured. He has beat him on vehicle, which hit him from behind. Here at Chogoo Road, near Buruburu Junction, Chogoo Road. You can see the motorbike is wrecking the oil. Hakuna mahali kwingine umeumia hata? Hapo nyuma tu. Kena napa ya kira ya? Oji. Aja tu kamar orang yang buku. Usha rati mutiara tahu aku enu. Ah okey orang lagi mah. Aja. Kali ini nak. Do gari mesemakan ay mes mama naivas gan. Puna naivas around. Oh, apa ndani hivi? Kira anako. Mbo kinya town. Kage dia tena di ni. Kulia mere kwa huko ma. Wewe ni nukia. Eh. Paka imetoka hiyo kitu. Tunaenda sasa. Tunaenda. Sema gari kwa around hapa.